kila siku. Akirudiki mdogo wangu mimi ndo wa kwanza huyu hapa. Sasa hivi asauliza kutoka wapi Marekani. Eh, maandishi matatu jamani Mungu huyu. Mdogo wangu linga. Hata afikia na bei gani huyu? Na huyu ajisikia alinge ana matashtiti. Sio kama nyoa wasanii wa maneno maneno midomo. Vieti lake lile lile la polini la kwenda kuindia. Nyie nunueni magari yenu ya kifahari, huyu anaficha hela. Heshima pesa, si mali. Vieti gani? Eh, vieti letu la kuindia la polini. Si mnatusema mdogo wangu hapa. Huyu si bisho, huyu gangster. Mshamba wewe wa shamba nyi sio wewe wa shamba. Huyu gangster, wewe ungeweza kutembelea hili. Tangu anaanza maisha analo vieti lake la kuindia swala hili. Wewe mshamba kila siku magari unabadilisha una chochote unachofanya. Kila siku jukwani kaa unaangua nazi. Mshamba. Linga lei wewe mwanangu Levani hii. Una baya vipi mdogo wangu? Eh, hey, mwingine angeleta ubi show kutoka Marekani, angejifanya si yuko kwenye Porsche sijui nini. Acheni ushamba. Ficha hela, angalia familia, angalia maisha mengine mbele. Magari wewe utazaliwa nayo umewakuta mshamba wewe. Linga mdogo wangu na vieti letu la kuindia hili. Hili ndio vieti letu la kuindia washamba hao. Huyu hapa bitch boy karudi gangster. Mpolipoli huyu mtoto. Mtoto mpolipoli. Wewe ungekuwa Marekani ungetunyanyasa, ungetutisha sana. Huyu hapa karudi. Kimya. Kama hajawa na wazungu wenyewe wa kweli. Jua ile ndio nchi ya mwisho eh. Kwanza nchi gani unaenda siku saba uko angani? Wewe mshamba nini? Kwenda Barikiwe. Leo uko live na Dr. Magari mwanao. Barikiwe. Ah, jamani, leo niko na mtumishi wa Mungu. Huyu mtu mbinguni mimi nitasimama yeye atakaa. Barikiwe baba Mwamposa, kiongozi kwema. Heli, naona leo umeniletea mzee. Amenisalimia. Nakusalimia tajiri. Bila yeye ningemuona mzee. Na tare, wewe si tuna pamoja umeniletea mzee. Barikiwe sana mzee. Teja wangu sana. Shamu wewe si kumtegea. Asante sana. Ni mtaji wetu sana mzee. Eh, kabisa. Tunashabuka huko lazima tibile Mungu. Huu farume huo. Eh. Alfi, mushi, nasikia kwa hivyo mtea. Unipeleka ofisini. Eee, dunia itambue. Saa, saa, saa. Kinondoni kama. Eee. Na weo barikio sana. Barikio sana. Amin. Mwana mushi, umesikia maekezo wa mzee ufaume. Niende ofisini. Kwa kaya na mzee, hili dunia itambue. Ya, na kwa kaya. Saa. Na hiyo kitu meisha. Na shukrani. Mwana mishifai sana. Kwa upe wako, mishifai kwa fursa hako. Asante hili dunia itambue. Zoto leo yuko kwa mzee. Eee. Mama Leno la mjini, Aisha Buweti, mama la mara wa mshangazi mwenye rangi yake. Anaga rangi mbili kandi zimzuzu. Mama na rangi necho, rangi ya kidigo. Kwanza limenenepa hilo, Aisha Buweti we. Upo mama, bado, upo. Kwa Mungu mimi nitasimama yote akaa. Upo mama, una kabisa vigezo na kufanya wewe usionekane. Unaambiaje wateja wako? Miki ukweli na wapenda na mashukuru Doto na kuchukusi shikeshike mimi kama ya bendo hiyo kwani ujui wewe si umetoka kusema kumbe bado uko kwenye ndoa kwani unaliachwa basi una nizamu kumbe upo alhamdulillah nipo na nitakuwa na yule brother wenu wako mchezaji mpira yule huyo mume wangu hapo kwa brother wenu Ah, mume. Kaka hivi watone vizuri kwa. Kweli. Ah, mdogo wangu kweli. Tulikuja kufanya hizo. Eh, kweli mliniungisha na mdogo wangu. Hapo anakuleta mdogo. Mchezaji mpira yule. Tunapenda kwa mazoezi nyie. Sana. Mashangazi. Mashangazi yale. Tunapenda sana. Wana raha zake. Sasa mimi na kitabu. Uona kitabu kuna kazi gani? Ni kweli, ni kweli. Lazima level zipishane. Jamani, Aisha Buweti ndo ujumbe wake. Eh. Ila mimi jamani, mimi ni mpole sana. Doto tu ndo anatuambia yake. Mimi naheshimika sana. Tajiri mshangazi huo. Jamani, namba za simu delivery tutaki kwenye page yetu. Aisha Buweti masaa 24. Piga muda wowote ruksa. Mama analeta delivery. Shamba hapo zaidi ndo anafanya tambara. Jamani uko kwenye ndoa eh? Mshangazi. Baba afu nasikia umenunua gari nyingine. Wewe una nguvu. Unakaribisha watoto wagombane. Baadaye mnatuelekeza. Tunatusema tuza chochote, tujachangia chochote. Wewe, kuja nikwambie kitu. Nasemaga Lisa ana mpinzani na Lisa anaga kazi ndogo. Tumeingiza jezi zetu za Yanga za timu pinzani. Timu pinzani tunazo. Sawa jamani, hapa ziko studio kwa Lisa Classic. Hatunaga kazi mbovu jezi hizo. Wa mikoani, wa wapi, wa njiani, wanaopita hapa kila siku hizi hapa. Jezi zimvaa mwanadada unapendeza. Nyema sister du, mnaoshuka hapa stand, muoneni Lisa. Jezi ziko hapa. Jezi ziko hapa za timu pinzani jamani. Tumeingiza. Tuko bize, tuko moto. Mambo ni moto. Mwangalie mrembo alipopendeza. Hebu shusha kidogo. Angalia jezi inavokaa. Angalia jezi inavokaa. Mwangalieni Risa Kraski. Risa mwenyewe nambari 1. Risa sokuwa na migogoro kwenye hii dunia. Hizi hapa jezi. Tuko studio stand, ukishuka tunakuona. Sawa, ulipoe na sisi tupo. Tuone tukuone. Wala ujifichi. Na lazima utuangalie kwa sababu mlango wa daladala uko dukani kwetu.
tumemaliza. Lisa Classic habari ya mjini, jezi zi hapa. Jo fika mapema. Maisha ndo haya, hatuna maneno mengi. Utaki ondoka kichogo wewe. Kubali na kusi mkubwa. Haya mdogo wangu ambelikile, onyesha ushujaa wako. Nimeshamaliza kula hapo, tulipe kwa Zampesa tuondoke. Na ndio baili sana mdogo wangu. Ya mjomba. Tulipe kwa Zampesa hapo. Nalipia mjomba. Lipa kwa Zampesa usitie aibu. Tunalipia mjomba. Lipa. Dada, receipt tukilipa kwa receipt inatoka kwa. Ndio kaka moko shuleni. Ushalipa kwa Zampesa hapo? Ndio na. Haya angalia hapo lipe tuondoke. Kwenye malipo kwa makini mdogo wangu. Kama kiambwa msaidie mtu hata kwa 30 bai. Wewe dada. Bwana nene tulia bwana mjomba. Tulia na fiona kama Tanesco. Uko busy. Ndio tunalipa hapa kwa Zampesa moja wote. Ngoja hapo ndio nataka kukaa hapa. Eh bwana vipi tena? Nasa mpesa sharipia. Hii hapa jamani aza mpesa tumelipa leo hapa. Wapi mnapaita sio mikocheni kwa wenye akili. Paka huko nakaga asomi tu. Hii hapa jamani. Dada umeona eh? Haya receipt yetu kwa. Ngoja basi mambo ya Ulaya hayo, mambo ya wasomi hayo. Jamani na mimi sasa niko darasani ni kila nalipa kwa aza mpesa. Jamani hapa. Nimelipa kwa aza mpesa. Message hapa. Receipt au zimeisha. Nimelipa. Bei gani? Kwa nimelipa kwa mtandao gani? Kwa mtandao gani? Nenda kichogo. Jamani tumelipa kwa Azam Pesa. Kwa sababu kila sehemu moto tunalipa kwa Azam Pesa. Hataki maneno maneno. Receipt imekuja hii. Kuna mambo ya shule. Haya wewe mwenzangu kichogo unalipia nini? Imeingia hiyo jamani dada imetokea Arusha jamani ni sisi kumekucha huyu ndio BM number 1 imeingia hiyo jamani dada hiyo mama wai mama jamani kasi rafiki tunaondoka hapo nani huyu hem sio ndabomeni kidogo sio kidogo kidogo Kibini, angalia kibini. TV inaenda kwa usalama. Kumukuleteni mabasi bora ina choo ndani na kila kitu. Bibi unasemaje? Chika, kula bibi yangu. Kula bibi yangu. Asante. Haya. Barikiwe. Damu Yesu kumwagikie. Amina. Asikusumbue mtu na parachicha. Asante. Jamani dai, ndei. Habibi, habibi, ushikae. Kufanya nini? Hii unasikiliza kushakaa. Ndaka moja mimi nakuja. Ah, okay. Sasa. Ah, ngera. Ah, unaona bilia zangu? Wazungu Arabu kwenda Mwanza. Sopa de kondosu. Shukrani. Mimi mbona nimekupa? Unajiwai wewe. Thank you. Ah, shaba. Mada. Thank you. Jamani muwai makange muagize. Dari ndo hii ya mwisho. Dari ya mwisho. Agiza kabisa makange ya mbuzi au ya samaki. Oya, dereva kama. Tuondoke oni. Poa. Ngida. Ngida hatuna jazz. Kampuni haina jazz. Ingia dereva, mlete hapa kwa dipo. Mama yangu mwa jenga.